Mazingizo mambo yaeleweki, hunipaka nyumba wazazi kuwapa stress. Huyo maskini aliyempenda mpendi, havimwishi vile kakonda levi wachenchi, huo ni umbambamba. Yani kinoma noma ukizingua twazinguana, maisha yetu ya umbambamba sitwajuana. Riski kupata mpaka kutuza kirabana, umbambamba mwingi uzungu situshauama. Maisha tunayoishi, mtu anapotaka jambo lake huwa anafanya kila hali ili mradi afanikishe ya kwake. Kivipi? Swali zuri. Kabla sijakuelezea ninachomaanisha, hivi mwanangu, unaona hali aliyokuwa nayo kakaako iko sawa? Hilo ni kweli baba. Si unajua alipanga kuoa na mambo yake yakaenda kombo. Ana haki ya kuwa vile alivyo. Unajua kongwe mwanangu, watu wengine ili watoto wao waweze kuolewa huwa wanatumia nguvu za kishirikina, wanaenda kuroga. Halo? Halo kaka. Yule bwana alifika hapa kwangu. Vipi? Ulifanikiwa kuongea naye? Niliongea naye, ipokuwa ilikuwa ni ngumu kidogo. Lakini ameniahidi nimpe muda wa kujifikiria, atanipa majibu. Ah. Alhamdulillah. Mimi hata hiyo tu. Nashukuru kwa majibu ya awali. Mimi nadhani kila kitu kinaenda sawa. Asante sana dadangu. Sawa, haina shida kaka. Haya sawa dadangu. Mimi nashukuru sana. Na kwa hali ninayoona ya kaka yako, ni sahihi kabisa. Amelogwa. Hapana baba. Mimi wala silifikiri hilo. Si unajua amechanganyikiwa kuhusu hili swala kuvunjika la ndoa yake ya kwanza. Na kingine baba, kwa nini wewe umefikiria hivyo? Naona mwanangu, kutokana na matatizo yote yaliyopita kuhusiana na hii ndoa, alafu bado kakaako anaelekea kule kule, tunahitajika kumsaidia, kumtafuta mtaalamu, kumfanya kakaako aisahau hii ndoa. Hapana baba. Hilo wazo uliongea, hata angekuepo mama, asingekubaliana nalo. Mimi sikubaliani na hilo. Maana anaweza akachukia wanawake maisha yake yote bila kuoa. Kikubwa ninachokiona hapa baba yangu ni kuvuta subira tu. Atakuwa sawa baada ya kuja kujua ukweli. Kaa kwa umakini. Fikiria. Najua umetekwa na uzoni ya kaka yako. Ila ili swala haliko sawa. Na wasiwasi pana mkono wa mtu. Baba. Siku zote huo kuvuaga una mawazo mazuri. Na wala sijai kukupinga hata siku hii moja. Lakini kwa hili, mimi ni wa kwanza kukupinga. Pamoja na hivyo, inatakiwa baba ufikirie. Tunaweza tukaja kumpoteza kaka. Kwa hilo tatizo alokuwa nalo kaka, kwa kijana yoyote walikalake, ni lazima akutane na hiyo hali. Mimi ninachokiona hapa kikubwa tuvute tu subira. Endapo utakaa chini, ukifikiria kwa umakini vizuri, utajua tu maana yangu ni nini. Labda fungu langu halijapangwa bado. Niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Oya mdogo wangu Baruti. Mkaze. Unanalewa vizuri? Ya hapa na mpigia. Tight sizani kama kama. Oya jafa huyo mwanangu, kuacha uoga. Au ndo unampetipeti mlamu shemeji. Sindia? Acha mambo yako bana. Funga kwa uko nyuma, flash huko, mkaza kwa uko nyuma. Kaza hiyo kamba. Unanalewa mdogo wangu?
mara kainuka na kijabari. Na ujinga ujinga miso. Ndio hapo kumemkaza vizuri. Hapo. Sasa sikiliza. Kinda. Kanda. Donga. Wala. Domo. Wala. Sasa sikiliza ni kwambe. Nisikize vizuri. Ili swala tili tala. Sitaki ajue mtu mwingine yoyote. Baina yangu mimi na huyo mwali wetu ndio yupo hapo bado kumpaka poda tu. Wancha gala kitu nini ikiwezekana hata ni zangu ghetto pale tunakuja tunamletea siyo nini sawa. Perfume tunampaka usi. Fresh. Usimwambie mtu maga wewe mtoto wa mama uweze kwenda kumwambia mkaza mjomba kuna nani. Wewe hey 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 mimi wewe siwezi kumwambia. Sawa. Asifuna mkuna mfuta futa nini? Mbona kukuwa mjinga? Sikuwa ndakiwa ikuwa tanyoka kichwani. Mazinzo mambo ya eleweki. Unipaka nyumbani wazazi kuwapa stress. Uyo maskini aliyempenda mpendi. Havi mwishi vilio kakonda lebi wa chenchi huo ni umbamba. Yeah. Hivi bwana mbona amechelewa hivi kuja? Sijui atakuwa wapi. Ngoja nimpigie aje tuzungumze tu haya maswala. Maana naona kama mambo hayaendi sawa. Haya, kuna tatizo gani? Mama, mimi naona kila njia ninayoifanya haiwezi kubadili msimamo wa baba kabisa. Kwani mpaka unaongea hayo yote? Mimi nimeshaongea na baba yenu na kuwaletea majibu. Hapana, ila kuna jambo mama hapa mimi nimelifikiria. Ni jambo gani hilo nakusikiliza? Unaonaje mama tukatoe ujauzito? Alafu kama baba akikuuliza, utasema kwamba alikuwa hana mimba. Na taratibu za ndoa zitaendelea kama kawaida. Kendi. Ni wewe ninayekujua. Unayenipa huu ushauri au ni nini? Ni mimi mama. Nimeongea hivyo kwa sababu moja tu. Heshima ya familia yetu iendelee kuwepo na si vinginevyo. Kendi. Hata kama baba yako ana misimamo yake mikali. Lakini mimi hapana. Siwezi kukubaliana na huo ushauri kwa sababu hatuwezi kujua nini kitatokea baadaye. Mama, hebu fikiria uhalisia wa mambo. Na kuna kitu sijakwambia. Mwanne amesema baba akiendelea na msimamo wake huu, kasema atakunywa sumu ajue aondolee bugza. Hivi nadhani hiyo ni hatua nzuri? Kendi, mwanangu. Hata kama mwanne amezungumza hivyo, lakini kumbukeni kwamba mimi sikuzungumza bado na baba yenu. Eh? Au wewe unafikiri mimi si roho hainiumi kuhusu mtoto wangu? Mama, najua kama una uchungu na mwanao. Ila chelewa utamkuta mwana si wako. Hata kuja kuchukua uamuzi mbaya bure. Kendi. Kwa kweli mimi na ushauri wako bado siwezi kukubali. Sikubaliani nao kabisa. Moyo wangu bado unasita kukubaliana na hilo. Mama, ni bora tufanye hivi. Tuokoe pande zote mbili, tuokoe uhai wake na tuokoe pia heshima familia yetu. Lakini mama, kuna sehemu nzuri nitampeleka na kila kitu kitakuwa sawa. Ninachokuomba kingine mama yangu, naomba iwe siri. Baina yetu mtu mwingine yote asijue. Sawa mamangu. Bro, hivi ni kipi kinaendelea baada ya tukio? Afu sikio eh. Wao sitaku nchanganya wao ujio. Unaelewa sitaku vuruga ndonga ile ujio. Nishakwambia ile ndonga kimba, domo walo. Mimi muda wote naarisha tu.
Mimi ndio kamanda nasongesha lemba ile unaona kuna unataka kuongea vipi wewe? Ah, tula mshindo unajua. Sasa chukulia baridi haya maswala. Unielewa vizuri. Unajua kuna kitu ambacho hujaelewa. Hivi unajua kijiji chote kinajua mazozano yetu kati yetu sisi na ile familia. Endapo akipotea yule, moja kwa moja waisiwa ni sisi. Wewe una akili kweli kweli wewe. Wewe una akili kisawa sawa. Kipindi wao walichokifanya jambo huko ndani huko mjomba anavyohangaika hangaika unaona na wewe unaona mjomba anaenda siyo pale siyo kwa serikali za matana rudi unajua anaenda bure tu anatumia hela ujue hizo hela si bwana kutokana na manyama manini tunakula tunachinja hata ng'ombe hata habari za kifara una akili wewe sikia mdogo wangu nakwambia kitu baluti stoka katika idea yako hiyo unanielewa vizuri afu ile swala mdogo wangu ile swala wewe ndio utafanya libumbuluke ajui mtu yote umeendelea. Yule mtoto akatulia tu kule kichakani. Mchumba wetu mwali wetu akitaka supu anapelekewa mwaya, akitaka kuku anapelekewa, chipsi haya anapelekewa, unalewa hata shedo akitaka napakwa. Ila afanyi kitu chochote cha ajabu. Sasa nakupa onyo. Sikia. Ili swala sitaki kumwambia bibi mkubwa wako. Kaza mjomba sio unatoka hapo enda kumwambia mwanangu mimi nakukinda na kukanda. Mimi nalomba kwa sawa sawa. Mimi jira tatu nimetimba kampu kwa shule nimekaa jela. Hapo Mombasa hapo ndo siseme nimekaa jela. Hii segera yenu. Mimi nimekaa sana sebuleni kwangu pale. Ndani yule mimi na bwana wangu eti nini si usicheke na demu wangu pale ndani sigara imetolewa. Umeelewa vizuri. Sasa usiniambie kitu hapo mtago wa Simba hapo siyo kinguruila pale jela pale. Usiniambie mimi kiingia tu watu wewe bwana wetu kaja bwana wetu kaja. Sijakupa habari mdogo wangu mimi nitakutia ununu. Huyo mjomba wako mwenyewe unamwona poa mpaka mali anapata. Huyo mwenyewe mamba ujue. Huyo ashakupigana na kiboko mamba Simba. Mimi mama sashana hadisia huyo si mdogo wake. Mimi sinakwambia hivi zimko. Oh makiboya goya. Wewe tulia mtoto apate raha kule kichakani. Mazingizo mabwa yaeleweki. Unipaka nyumbani wazazi kuwapa stress. Huyo maskini aliyempenda mpenzi. Hii familia inataka kunichezea akili yangu. Wanataka kujifanya wana akili nyingi sana kuliko mimi. Hapa kuna mitego hapa. Ila nitawaonyesha. Lazima niwaonyeshe ukenge. Inapigwa drafti. Hai. Oh!